Wakati huu tena mbele yako naitwa Mwalimu Manyasi na tuko kwenye mwendelezo wa kujifunza lugha ya Kiingereza kwa kutumia lugha ya Kiswahili, na leo tunaendelea na mada yetu ya direct and indirect speech, na tuko kwenye mabadiliko ya wakati kama sheria namba 1 ya kubadilisha sentensi kutoka kwenye direct speech kwenda kwenye indirect speech. Na hapa tunaangalia mabadiliko ya wakati, hususan wakati ujao, yani future aspect. Na future tense au future aspect imegawanyika katika makundi manne kama ambavyo nyakati zingine zimegawanyika. Na makundi hayo, lipo kundi la kwanza linaitwa simple future, ambayo inaitwa wakati ujao, hali ya mazoea. Na hapa tuna future continuous, wakati ujao, hali ya kuendelea. Hapa tuna wakati ujao, wakati ujao timilifu. Na hapa tuna wakati ujao hali ya kuendelea timilifu. Wakati ujao hali ya kuendelea timilifu. So tukianza na simple future ambayo inatumia will na shall, kama he will go to Mwanza, kwa kuna matumizi ya will na vitenzi vyetu vinakuwa infinitive, yani hakijabadilika kwa namna yoyote. Na sentensi hizi sasa za namna hii zinapoenda kwenye direct speech, basi will na shall inabadilika kuwa would. Kwa hiyo itasomeka Juma said that he would go to Mwanza. Sasa tunasema simple future kama hii, Juma said he will go to Mwanza. Juma alisema yeye ataenda Mwanza. Sentensi hiyo itabadilika kuwa Juma said that, yule will ametoka, anakuwa he would go to Mwanza. Juma alisema kwamba yeye angeenda Mwanza. Kwa hiyo inabadilika inakuwa Juma alisema kwamba yeye angeenda Mwanza. Na kundi la pili ambalo ni future continuous tense, yenyewe inatumia will be hapa. Juma said she will be playing music. Kwa hiyo will be will be. Na hii will be ikitumia will na be, basi kitenzi chetu lazima kiwe na ing. Kwa matukio sentensi ambayo iko kwenye future continuous itabadilika kwenda kwenye direct speech, itatumia would be. Kwa hiyo itasomeka Joniko said that she will be playing music. Kwamba Joniko alisema kwamba yeye angekuwa anacheza muziki. Angekuwa anacheza muziki. Namba 3, kundi la 3 inaitwa future perfect, wakati ujao timilifu. Wenyewe unatumia will have. Mfano, Joyce said she will have completed her homework by 8 o'clock. Kwamba Joyce alisema yeye atakuwa amemaliza kazi yake ya nyumbani ifikapo saa 2 kamili. Kwa hiyo sentensi hii hapa ambayo iko kwenye future perfect itasomeka, hii will have itachange, itabadilika na kuwa would have. Kwa hivyo itasomeka kuwa Joyce said that she will have completed her homework by 8 o'clock. Kwamba Joyce alisema kwamba yeye angekuwa amemaliza kazi yake ya nyumbani ifikapo saa 2 kamili. Kundi la 4 linasema tuko na future perfect continuous, yenyewe inatumia will have been. Kwa hiyo sasa sentensi yake itakuwa James said he will have been teaching at the university. James said he will have been teaching at the university. Baba James alisema yeye atakuwa
amekuwa anafundisha chuo kikuu. Atakuwa amekuwa anafundisha chuo kikuu, ambapo sasa huku itabadilika hiyo will have been na kuwa would have been, ambapo itasomeka James said that he would have been teaching at the university, kwamba James alisema kwamba yeye amekuwa anafundisha chuo kikuu. Mpaka hapa tunafikia tamati mwa mabadiliko ya wakati kwenye wakati ujao. Jambo la kukumbusha ni kwamba wakati ujao unatumia maneno mawili, unatumia will na shall. Kuna mtu mwingine anaweza kujiuliza kwa nini sentensi zetu nyingi zinatumia neno will na sio shall? Will na shall zinatumika interchangeably, yani zinabadilishana, lakini huwa zina function pia tofauti tofauti. Kuna moja inaweza ikaonyesha obligation, yani ulazima wa kitu kufanyika, na nyingine inaonyesha option, yani inaonyesha kitu kinaweza kufanyika au kisifanyike. Lakini kwenye wakati, inapoonyesha wakati, will inatumika na he, she pamoja na it au majina ambayo yako katika umoja, lakini shall inatumika pamoja na I, you, they, we na majina mawili au zaidi, au jina au nomino ambayo katika wengi. Kwa hivyo isikuchanganye, inatumika hivyo. Asante kwa kusikiliza. Usisahau kusubscribe, yani bonyeza kwenye kengele, alafu like na kushare. Usisahau kutuma maoni yako kupitia comment. Asante na nikupenda.